Warembo, warembo bwana. Guy, Jesus, Jesus. Wani yule landlord tena amenifungia nyumba. Hii kwanza ni ya landlord kabisa hii. Na amenizoea, haki ya Mungu amenizoea. Sasa nimpigie simu, lazima akuje. Ataona leo, kia leo. God have mercy. Hello landlord. Mbona unanifungia nyumba? Mbona unanifungia nyumba? Kwa nimelipa rendia. Hii mwezi nimelipa. Ama kwa... unakuja? Kuja haraka utanijua mimi ni nani. God have mercy. What's in this? Wewe mzee wewe. Ah kwenda huko. Unajua uko na mambo gani lakini wewe? Mbona unanifungia nyumba? Mimi nimelipa rent yule. Unaitwa nani? Angalia hapo hivyo. Angalia hapo. Kwani hii ni room namba ngapi? Unajua sasa nilipa rent wewe. Wewe ndio unaitwa Kwani KITUI Murkomen. Ni mimi Murkomen. Mbona umenifungia nyumba? Kijana, ni wewe, Sami KITUI Murkomen ni wewe. Kwani ni nani? Unanifananisha? Unanifananisha? Ngoja. Sasa. Hii nyumba. God have mercy. Na umelipa hii mwezi lakini sababu moja ya kukufungia ni nini mzee? Nini mzee wewe? Kiza kijana siku hizi hamuna adabu. Hii nyumba kazi yako ni kuleta wasichana. Kuleta wasichana ni wako. Hao watoto ni wako. Unaleta kwa plot yangu. Naleta kwa plot yangu. Hiyo inakuumia nini? Unaleta kwa plot yangu bwana. Tunaleta pesa. Juzi umeleta. Umeleta wasichana. Ingine hapo umeleta ingine. Hapo jana naye umepika chapati bwana mimi hapa nakula kwa harufu. Unajua landlord tusizoeane. Chapati ni yako. Ukipika lazima uletee rando. I just wanna show up on the television.